Sisi tumesimama na kauli moja na tunamsupport Raila kwa sababu Raila anapenda nchi. Kalonzo amekataa, ameambiwa usisimame urais akakubali. Ameambiwa asisimame naibu wa rais akakubali. Si huyo anapenda nchi? Si huyo anapenda nchi? Tunataka watu kama hao ambao wataki mfuko wao, tumbo zao, na wanapenda nchi na wanapenda Wakenya. Lakini tunawauliza, watu wanakufa na njaa. Njaa imezidi. Sisi angalau tusimamishe vitu kidogo, watu wapate chakula. Bei ya chakula ishuke. Tukate maneno ambayo haisaidii nchi. Mafuta ishuke. Jamani, tuombee nchi. Wale watu ambao ni wafisadi tuwapeleke mahali, tuwaweke, turekebishe nchi. Mimi nikiwa pale Makueni nitakuwa nikifanya tu hivi tizi nyuma ya Kalonzo na Wavinya na Malombe na wale wengine, ili nchi iwe sawa. Semeni waipa! Waipa! Hiyo waipa ya Kalonzo ndiyo waipa ya kumaliza ufisadi, ya kupunguza bei ya gharama ya vitu, ili nchi iwe sawa. Ama si sawa?